kuanzia mstari wa 42. Luka Mtakatifu, mlango wa pili kuanzia mstari wa 42. Na alipopata umri wake miaka 12, alipopata umri wa miaka 12, sikia hii, walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Walienda Yerusalemu kama ilivyokuwa desturi. Na walipokwisha kutimiza siku, na walipokwisha kutimiza siku za kufanya yale walikuwa wanafanya, wakati wa kurudi kwao, wakati wa kurudi nyumbani, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu. Yule kijana Yesu aliyekuwa na miaka 12 akasalia pale, na wazee wake walikuwa hawana habari, na wazazi wake. Unajua tunasikia wazee, tunafikiria ni wale wazee wa mtaa. Hapana, si watu wa nyumba 10, ni wale wazazi wake walikuwa hawana habari. Hawakuwa na habari. Nao wakadhani ya kuwa yuko katika msafara, wakajidhania ya kwamba bado wana mtoto. Wakaenenda mwendo wa kutoa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao, wakawa wanamtafuta. Walipogundua ya kwamba Yesu hapatikani, wakaanza kumtafuta kwa watu wao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Walipomkosa wakarudi Yerusalemu mahali walikuwa, wakamkuta wapi? Wakimtafuta. Ikawa baada ya siku 3 wakamuona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Simamia hapo mtudaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wazazi walienda kama desturi. Jana tulisikia ya kwamba kuna watu ambao wana desturi fulani. Mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, sisi mababu zetu wanasema, katika desturi zetu, mababu zetu wanasema tunastahili kuabudu milimani, nyinyi mnasema tunastahili kwenda Yerusalemu. Hawa wazazi walienda Yerusalemu kama kawaida, wakaenda wakaabudu. Walipokuwa wakirudi nyumbani, wakamsahau mtoto, wakasahau Yesu nyuma. Na Biblia inasema wakaenda mwendo wa siku 3. Sijui hapa mkienda mwendo wa siku 3 utaenda mpaka wapi. Unajua sasa shida hapa watu hawatembei miguu. Sisi mwendo wa siku 3 utakuwa umeenda mpaka wapi, Kikuyu? Ama ni mpaka wapi? Ni mbali. Unaweza kuimagine mtu ambaye anatembea mwendo wa siku 3. Na walimtafuta kwa majamaa zao, wakamkosa. Baadaye wakaambiana, wacha turudi Yerusalemu. Waliporudi mahali ambapo walikuwa, wakamkuta hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wetu tuna shida ni kwa sababu maisha yetu tumepotea. Na baada ya kupotea tunaanza kumtafuta Mungu. Na shida ambayo tuko nayo wapendwa ni kwa sababu hatumtafuti Mungu mahali anapatikana. Haujanisikia? Mwambie wenzako hujasikia. Hawa wazazi walimtafuta manyumbani kwao. Kuna mtu hapa amekataa kwenda kanisani kwa sababu ametimiziwa tamaduni zote. Mwambie wenzako hapana. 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 Yaani mimi nimetimiziwa, mahali imetolewa. Mimi ni mtu wa nyumbani. Tamaduni zetu zote nimetimiza. Kanisa inanifanyia nini? Halo! Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako unatafuta Yesu kwa watu wenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie hapatikani. Hapatikani kwa watu wenu. Hapatikani kwa desturi zenu. Hapatikani kwa tamaduni zenu. Hapatikani kwa minajili ya tamaduni zenu. Hapatikani kwa kutoa kuku mweusi. Hapatikani kwa kutoa beberu. Hapatikani kwa kuenda kwa mahuno. Hey! Hey! Yesu hapatikani kwa mahuno. Yesu hapatikani kwa mafahari. Yesu hapatikani kwa... Oh, abana.